Tumekaa kwa hii sosiana, hatuna barabara, hatuoni maendeleo yenye inaendelea. Tukiona mtu akikonjeka huko site ya sosiana, tunaenda mwendo wa, tunabeba na mkono mwendo wa 3 kilometers. Sasa tulikuwa tunaomba serikali watusaidie ili tukae kama hata wa Kenya wengine. Pia kuna shida sana kwa watoto ya shule, wale ambao patu ni wajanga. Kufika kwa shule, inabidi watoto ikae miaka karibu 10 alafu ianze shule. Na hiyo ni tabu sana kwa sisi. Tunaomba Kinjabi ambao ni MCA ya area hii, pia na Konjela, pia tununulie sisi shamba hapa hivi ya kuchengea watoto, pia aanze shule kama upande singine. Uchumbe muhimu sana kwa hii barabara na hata maendeleo mengi kwa eneo hili. Nataka tume ya ESCC, nataka ofisi ya DCI ikiongozwa na kina Kinoti wakuje Crown, wachunguze pesa ambayo iliwekwa allocation kwa hii barabara ilienda wapi. Kwa signboard yenye iko hapo karibu junction ikiingia kwa hii rough road, wanasema hii barabara imeundwa, imekamilika. Lakini swali letu ni ile pesa alipatiwa contractor zilienda wapi? Mbona kwa vitabu wanasema hii barabara imekuwa imeisha, na ukifika kwa barabara yenyewe wameiweka tu out of possible 5 kilometers wametengeneza only 100 meters. Na wanasema barabara yote imekamilika. Kwa hivyo wakuje Ground. Yeah.